Hello, mambo vipi Fujo TV? Leo tuko maeneo ya Tabata mtawali witi, tumekuja kuwatembelea kikundi kinachoitwa Tabata Welfare. Tazungumza mengi sana kuhusiana na kikundi chao. So endelea kuwa nasi, na wewe ambaye leo ndio siku yako ya kwanza kutazama Fujo TV, tafadhali subscribe, like pamoja na comment. Na wewe ambaye tuko pamoja siku zote, salute nyingi sana za kutosha. Okay, nimekuambia leo tuko Tabata mtawali witi, na sasa hivi nimekuja kuonana na kiongozi wa kikundi cha Tabata Welfare. Mambo vipi? Poa poa. Mbona nako naitwa nani? Mimi naitwa Eric Magoa, ndio mwenyekiti wa Tabata Welfare Association. Na hichi kikundi chenu kimeanza mwaka gani? Kikundi kimeanza mwaka 2018. Dhumuni la Tabata Welfare ni kitu gani haswa? Dhumuni tulianzisha kikundi hichi, dhumuni letu kubwa ilikuwa ni umoja wa kusaidiana kwenye shida na raha. Hiyo ndio ilikuwa kubwa la kuanzisha kikundi chetu hichi. Leo hii tunakiita Tabata Welfare Association. Kwa nini mmeita jina la Tabata? Ikimaanisha kwamba ni only to for Tabata ama na watu wengine? Hapana, tumeanzisha Tabata kwa sababu ndipo ambapo chimbuko la kikundi hichi. Hichi kikundi kimeanzia kwenye group ya WhatsApp, na hasa tulianzia kwenye tulipata msiba wa kijana mwenzetu ambaye alifariki kwa kipindi kile. Kwa tukajikuta kwenye msiba pale, tunaanza kusaidiana. Ndipo wazo hili likaja kwamba tufungue grupu kwa ajili ya kwenda kumstiri mwenzetu alifariki huko Mbeya. Kwa hiyo kuanzia hapo, ilikuwa mwaka 2018 mwezi wa 4 ndio tukaanzisha umoja wa kusaidiana Tabata. Kwa tumeenda na hilo jina la umoja wa kusaidiana Tabata. Mwaka jana ilivyofika, mwaka juzi ilivyofika, tukasema tusiende sasa na jina la kusaidiana, litakuwa halina nani sana katika jamii. Kwa hiyo ndio tukaopti kwamba tuwe na welfare, Tabata Welfare Association, tuwe na taasisi ambayo itajumuisha mambo mengi ndani yake, ikiwemo kusaidia sisi wenyewe, sababu tuko zaidi ya watu 100. Lakini pia tuweze kufanya mambo ya kimaendeleo. Moja ya mambo ya maendeleo ambayo sasa hivi tunafikiria kuyafanya, tunakwenda kwenye mradi, tuna mradi ambao tutauanzisha hivi karibuni kule Bagamoyo, kuwa na zaidi ya ekari 100, kwa maana kila mjumbe aweze kupata at least ekari moja, tuwe na kijiji chetu. Kwa maana tutaweka nyumba za kwetu za kuishi, lakini tutakuwa na hospitali yetu, tunataka tuwe na makanisa, misikiti, tuwe na uwanja wetu, yani tuwe na kijiji chetu kama cha Tabata Welfare Association. Yote hiyo ilikuwa ndio malengo na nini ya kuanzisha kikundi chetu. Wengi waliokuwepo hapa katika kikundi chenu ni vijana tu pekee. Je, watu wazima wanaweza kujiunga katika kikundi hichi, ambao inamaanisha kwamba wenye umri wa miaka 60 na kuendelea? Yes, yes, tunao sasa hivi, tunaonekana wameonekana wengi kwenye kikao cha leo kwamba wapo watu vijana, lakini watu wazima tunao watu wazima, na mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ni mtu mzima ambaye anatuongoza kiukweli kwenye nidhamu. Kama unaona kijana kama mimi nakuwa mwenyekiti kwenye watu zaidi ya 100 na 120 huko tunakwenda, tunatakiwa tuwe na nidhamu. Kwa hiyo kuna mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ambaye anatuongoza kiukweli, anafanya vizuri, Mr. Abdalla. Okay, Tabata Welfare ina kikomo ya idadi ya watu ama idadi yake ni ngapi? Kikomo tumeweka, tunataka tuwe na watu 150 kwanza. Tuangalie 150, lakini tutaangalia kadri ya uhitaji utakavyokuwepo. Lakini kubwa ilikuwa kwanza tuwe watu 150 kwenye grupu ya WhatsApp. Kuna baadhi ya vikundi na wenyewe wamejitahidi kuandaa vikundi vyao, lakini kuna kusita. Hebu tuambie siri yenu ambayo mmeificha ndani yake. Kitu gani ambacho mnakifanya Tabata Welfare Association? Mnaweza kufanya vitu vingi vikubwa sana, ikiwepo mwaka jana tuliona mmeandaa Tabata Marathon. Ilikuwaje? Sisi
kubwa ni nidhamu. Nidhamu. Na Tabata Marathon tulikuwa pia washirika wa watu ambao wameandaa Tabata Marathon. Kubwa ilikuwa ni kuunganisha vijana na jamii. Unajua chama chetu tumetoka kule kwenye kusaidiana wenyewe, tunakuja nje kwa maana ya kufanya shughuli za kijamii, na sasa hivi tunaelekea kwenye usajili wa chama ili kije kuwa chama cha kijamii, kwa maana kinasaidia jamii na sisi wenyewe. Kwa hiyo tuliandaa Tabata Marathon, ile ilikuwa ni kwa ajili ya jamii, na tulisema 10% ambacho tulikipata ukiacha wadau ambao tulishirikiana nao tuliweza kurudisha kwa jamii, kwa watoto yatima. Lakini mipango sasa hivi iko mingi, tunakuja kwenye mipango ya maendeleo. Tayari tumeshapitisha mradi wa Icha kwenye kamati kuu ya chama chetu ambayo inaongozwa na mimi mwenyewe. Tuna mradi ambao tumeufikiria ukiacha mradi wa viwanja, lakini tuna mradi wa usafiri. Tunataka tuwe watu ambao tunamiliki usafiri, biashara ya usafiri, kwa maana tumeanza na Icha. Tuone jinsi ambavyo itatupeleka, lakini mwisho wa siku tunataka tujue kwamba jamii tumeisaidia kwa namna moja ama nyingine. Okay, mwanachama ama kijana ambaye sasa hivi yuko mtaani anataka kujiunga katika kikundi chenu cha Tabata Welfare Association, afanye vipi? Kikubwa tu kuna website ambayo inajulikana kama www.tabatawelfareassociation.co.tz. Hiyo ndio website. Akiingia mule atakutana na taratibu zote za kujiunga. Lazima ujiunge kwanza, moja ya masharti uwe si chini ya miaka 18, uwe na uwezo wa kutoa kiingilio cha 1,050 ambacho utapata katiba na t-shirt ya chama kama hii ambayo umeiona nimevaa hapa mtangazaji. Lakini pia kingine, utalipa michango ya kila mwezi ambayo tumeanza kuchanga tangu Juni kwa mpaka huu mwezi wa pili, lakini mwisho utachanga mpaka Januari, kwa maana miezi 8, 1,080. Kwa ukichanga hiyo na utajaza form, utaileta, tutaipitia kwenye kamati ya nidhamu. Tukiona tumejiridhisha na taratibu ambazo tumejiwekea wenyewe, basi tunakupitisha. Okay, ikiwepo sasa mtu ajui kutumia mambo ya website, afanye nini? Mtu ambaye hajui, sasa hivi tuna ofisi yetu iko Tabata Liwiti, mkabala kabisa na ofisi za serikali ya mtaa Tabata Liwiti. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa mtu yoyote ambaye anapenda kujiunga na chama chetu. Tupo Tabata Liwiti, pembeni ya ofisi ya serikali ya mtaa ya Tabata Liwiti. Pembeni ndio tumeweka ofisi yetu na tunapatikana siku zote. Mimi mwenyewe na chama chetu, kama nilivyokuambia mtangazaji, si cha Tabata. Tumeanzishia Tabata lakini si cha Tabata. Mimi personal ni mwenyekiti wa Tabata Welfare Association, lakini mimi nafanya kazi Zanzibar. Niko Zanzibar, nafanya kazi Zanzibar, naishi Zanzibar, lakini pia hichi ni chama changu ambacho niko nacho, kwa maana huku Tabata ndo tulipoanzia nacho. Okay, asante sana. Asante sana mtangazaji. Karibuni sana, karibu Tabata, karibu Tabata Welfare Association. Tunawakaribisha sana. Okay, shukrani sana. Hii ni Fujo TV, kwa wewe ambaye ndo time yako ya kwanza kabisa kutazama channel yetu, usisahau kusubscribe, pia like na toa maoni yako ili tuweze kupa vitu bora zaidi. Leo tuko hapa, kesho tuko kwenu. Pam. Okay, tuko na makamo kiongozi wa kikundi cha Tabata Welfare. Mambo vipi? Safi sana. Jina lako unaitwa nani mheshimiwa? Naitwa kwa jina naitwa Abel Matunga, ni makamo mwenyekiti wa Tabata Welfare Association. Na ofisi zetu kama unaziona zipo mtaa wa Liwiti, kata ya Liwiti, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Kumekuwa na changamoto nyingi sana vijana, inasemekana kwamba kujiunga kwa pamoja ni vigumu. Imekuwaje nyie? Nashukuru Mungu kwamba malengo yetu na dhamira na kwa jinsi tulivyo ni kwamba tulikutana marafiki ambao tunakaa sehemu moja, kwa maana ndani ya jimbo la Segerea. Tumeshirikiana kwenye shida na raha, tukaona tukijumuika pamoja tukafanya jambo ambalo ni la kitaratibu naweza kujenga. Kwa kusema kwamba vijana hawezi kuungana, hawezi kushirikiana, sidhani kama inashindikana. Wewe hujawahi kupata mtoto ambaye ukamwambia jiunge labda akaleta tofauti kwamba bana nini? Hujawahi kupata hiyo? Tofauti zipo, lakini zinapotokea changamoto mimi naziwekaga kuwa fursa. Kwa hiyo
changamoto kwangu fursa, na hata kwenye chama chetu zipo, hatuwezi kuwa wamoja kwa watu wote, lakini tunaelekezana kwa kukosoana, kwa kuelekezana, kuelimishana, kushauriana, kwa kupokea changamoto na kutumia busara zaidi. Kwa tumeweka upendo zaidi kwenye kuelekezana kuliko kubishana. Kwa sababu chama chetu sio cha kisiasa, sio cha kidini, na sio cha kikabila. Kwa ni chama ambao tumekutana watu ambao wako ndani ya jimbo la Segerea, kwa maana wilaya Ilala, kwa Dar es Salaam. Hatuangalii mtu anatoka wapi, as long kwamba anafuata utaratibu ambao tumeuweka. Mambo yanaenda. Okay. Huyo ni makamo anaitwa Abel. Bado nashukuru sana. Asante. Mimi kwa kumalizia napenda kuambia vijana wenzangu karibuni sana Tabata Welfare Association, ni chama ambacho cha maendeleo, ni cha kijamii ambacho kina lengo wa kumsupport na kufuata ilani ya chama cha CCM na ilani ya serikali ya awamu ya sita Mama Samia. Hapo kwa watu wengine ambao maana umesema ilani ya chama cha CCM, of course. Kwa wengine ambao labda kwa kikundi chetu kama sasa hivi mama anasema anatoa mikopo kwa vijana, anatoa mikopo kwa wamama katika nyanja tatu. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaamini kwa kutupitia chama chetu tunaweza kupata, kwa sababu mikopo ipo mpaka milioni 300 mtosi. Kwa hiyo waje vijana wajiunge ili tujiajiri, tusitegemee kwa sababu nimesoma basi nisubirie kuajiliwa kwamba nipeleke CV. CV bwana tutapeleka sana, lakini kujiajiri ndio mpango. Tumepewa elimu ili tujiajiri kabisa. Na tukisema mtaji upo kwa sababu mama anatoa mkopo bila riba. Maneno mazuri kabisa kutoka kwa makamo Bwana Bell. Bwana tunashukuru sana. Asante sana. Okay, niko na katibu wa Tabata Welfare. Abo ito nani? Mimi kwa majina naitwa Hagi Hans Hongo. Mimi ni katibu mkuu wa Tabata Welfare Association. Ambako tumejikita sana Tabata, lakini sio chama cha Tabata. Ni wazilishaji na mtokea Tabata. Okay, nafahamu katibu una kazi kubwa sana. Mambo ya kuandika sana, vitu vingi sana. Unafanya kazi vipi hili swala? Ukiacha kuandika tu na kufanya vitu vingine, kama unavyojua katibu ndio mtendaji mkuu kwa chama. Kwa hiyo mimi na maana napita kwenye chama chetu, kuna sehemu tofauti. Kuna kamati za nidhamu, kuna uhasibu, kuna uongozi, kuna usemaji, kuna activities nyingi ambazo zinafanyika ambazo zote lazima zipitie kwenye ofisi ya katibu. Kwa hiyo mimi kama katibu kuna yale ambayo naletewa na zile kamati kwamba tabii tushirikie swala hili na swala hili. Kwa lakini ikija kama vile jina letu welfare, yeah. Kikubwa sana mpaka tumeita welfare ni kwa sababu tunaangalia welfare ya wanachama wetu. Kwa hiyo kama katibu pia saa nyingine nakuwa na mawazo yangu chanya ambayo sasa siwezi kuamua tu. Lazima kunakuwa na kamati ambayo ni safu ya uongozi mzima. Tunakaa chini tunashauriana kama unavyoona sisi vijana. Ndio. Na tunabidi tuinuane. Unaona? Kwa hiyo tumefuata mifumo yote, kama ukifuatilia tunafuata mifumo yote. Tunatambulika na mabenki, tunakopesheka. Kwa hiyo tupo kwenye kutengeneza mifumo ambayo tutashikana mikono kama vijana tuweze kuinuana, kwa sababu unajua kwenye watu ndio nguvu ilipo. Yeah, okay. Unamwambia nini kijana ambaye yupo na hajajiunga na kikundi chochote ama anaona kama haina umaana kujiunga kwenye kikundi? Unamwambia nini? Kiukweli mimi kama kijana na washauri vijana ambao unajua sasa hivi kuna issue ya identity. Yaani watu wengi hawana address. Wakuta vijana ndio wako vizuri lakini hana address. Yaani hatambuliki kwamba huyu yuko wapi, ni nani, fanya nini. Kwa hiyo vyama viko vingi. I'm not saying you are the best, lakini you are trying our best to be the best. Kwa hiyo unaweza ukapitia website yetu ukaangalia katiba, sababu tuna katiba. Mtu ajiungi bila kubayana katiba na lazima atasign kwamba nimesoma katiba, yes. Nimeielewa. Anakubali pale ndo anasign. Kwa hiyo pitia uone mwongozo wetu mpaka unavyoona leo hii tupo zaidi ya 100 na bado tunaelewana, tunakaa tukiitana kama hivi, muona kikao kinafanyika, ujue kuna vitu ambavyo vimetubond. Ni katiba, kwa sababu tunaongozwa na katiba na kanuni, na sisi viongozi kusimamia zile katiba na kanuni. Na pia vile vile angalia chama ambacho kina sera nzuri, kina sera ya kuinuana sana sana na ulinzi pia. Unajua ukiwa na address unakuwa na ulinzi. Kwa ni vitu ambavyo mtu ambaye yuko mtaani na hana sehemu yote akafikia hapa, hivi vyama vipo ndio vyama ambavyo vinaleta shida, lakini angalia chama hichi kinafanya nini. Kwa wawe selective kwenye vyama
tunawakaribisha pia Tabata Welfare Association. Okay. Ya, kwa sababu so far so good, tuko vizuri. Yes. Yes, tuko vizuri. Tuna sasa hivi tunafikia uwezo wa kuandaa mikutano. Sasa tuko tunachangishana mikutano. Lakini sasa tunaandaa mikutano kwa budget tu ya chama. Tunakubaliana budget iko hivi, tunaandaa mikutano. Kwa hiyo sehemu ambayo ina mwongozo mzuri na viongozi wanaojielewa, vitu vinaenda. Kijana ambaye sasa unatazama, mjiunge na wewe na address bwana, au sio? Okay, asante sana bwana. Asante sana. Tuko na mjumbe wa kikundi cha Tabata Welfare. Habari sana. Mimi naitwa Mike Ezon Makaboko au almaarufu Tabata, naitwa Steve Wenken. Kujiunga kwako katika kikundi hichi ilikuwa vipi? Mimi ni mmoja kati ya waanzilishi, sisi ndio ambao tulianzisha group. Kwa hiyo sikupata shida sana wakati tunaanza huu mmoja 2018, mimi niliingia yani kiurahisi zaidi, kwa sababu tulikuwa bado hatujaweka taratibu ngumu zaidi. Kwa hiyo mimi niliingia kwenye wepesi kidogo. Sasa ukisema kwamba utaratibu ngumu sasa hivi zipo, ambaye anakutazama na anahitaji kuingia, unamtisha, hebu sema hizo taratibu zenyewe. Baada ya hapo tulitengeneza taratibu, kanuni. Tulitengeneza kanuni, then mpaka tumeingia kwenye katiba, mpaka sasa hivi tunaenda kutambulika kisheria zaidi na serikali. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zipo ambazo kila mtu akitaka kuingia anatakiwa azifuate kwa sasa hivi. Taratibu ngumu hizo ni za namna gani? Yani ngumu, yani unajua kusema ngumu, mtu mwingine anasema huo ugumu gani? Yani anaweza kaogopa, unajua. Okay, ya, kama sasa hivi mtu ambaye anataka kujiunga na chama chetu Tabata Welfare Association anatakiwa alipe ada. Kuna ada za mwezi ambazo sisi tulianza kulipa kuanzia mwezi Juni. Kwa hiyo anatakiwa alipe mpaka sisi hapa ambapo tumefikia. Ina maana anzie mwaka jana mpaka sasa hivi 10,010 alipe, then alafu vile vile kuna t-shirt, kuna fomu anatakiwa ajaze ya vitu kama hivyo. Then ndo anakuwa mwanachama halisi, anakabidhiwa katiba, anakabidhiwa kila kitu, t-shirt, then anakuwa mwanachama kamili. Okay. Yeah. Unawaambia nini sasa ambao wanakutazama kwa sasa hivi, wanaotaka kujiunga? Of course ambao wananitazama, hii tunaita TWA, Tabata Welfare Association. Lakini sio kwamba ni uwe mwanatabata tu, unakaribishwa hata ukiwa mtu wa Kinondoni, ukiwa mtu ya ndani ya Dar es Salaam, unakaribishwa, unaweza kuja kujiunga kwenye chama chetu. Chama chetu kiko vizuri kama unavyotuona sisi tulivyo, mwenyewe umekuja nadhani umeona. Yeah, ni chama ambacho kina malengo makubwa ya kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha waje kujiunga, masharti sio magumu. Of course ni kiingilio chako pamoja na kufuata kanuni ambazo zimeandikwa, ukizisoma ukikubali, basi tunakukaribisha. Mwapokeaje hawa vijana? Mimi niseme nimewapokea vizuri sana, kwa sababu ni vijana ambao wameonyesha kitu tofauti, kwa maana ya kwamba kuna vijana ambao wana kazi, kuna wengine ambao hawana kazi, lakini ni watu ambao wanataka kuleta mabadiliko ndani yao. Sasa ukishaona vijana wako wa namna hiyo, tayari wanakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanataka kukifanya cha tofauti, kwa maana ya kwamba usifanye kazi na usile, lakini hawa wao wanachokifanya ni kwamba wanataka kusaidiana. Ni kwamba kutoka kwa mtu ambaye hana kabisa, na wengine waliweza kuwasaidia na mpaka sasa hivi wako nao kwenye kikundi. Okay. Unawashauri vipi na vijana ambao wapo mtaani kwako hapa na wasiojishughulisha na vitu kama hivi vya kutengeneza vikundi kwa ajili ya kusaidiana? Mimi niseme kwa sababu tayari serikali imeshasema kwamba kuna pesa ambayo ipo ya vijana mama na watu wenye ulemavu. Ni kwamba wanachotakiwa vijana wengi ni kwenda kutengeneza vikundi kama hivi ambavyo wamefanya wenzao, wakasajili. Wakisha sajili, wanaingia kwenye mfumo rasmi wa serikali, basi wanaweza wakakopesheka. Lakini hawakopesheki tu kwa maana ya kwamba wamekwenda kuchukuana wawili watatu, wanakwenda kuanza kufanya hivyo ili wakopeshwe zile pesa. Hapana, wanatakiwa wawe at least na andiko la, yani wawe na mradi, wanataka kufanya kitu gani wao kama vijana, na ule mradi wanaotaka kufanya utaenda vipi na wataufanya ili kuwafanya nini kuachieve. Manake usitegemee kwamba utakwenda kukopeshwa pesa ile, inatakiwa na vijana wengine nao pia wakopeshwe. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakope, lakini vile vile waweze kurudisha na wenzao nao waweze kupata hiyo pesa. Kwa hiyo katika makundi hayo matatu vijana wana sehemu yao. Sasa kama vijana wana sehemu yao, wanachotakiwa ni wao wenyewe kujiorganize. Wajiorganize kuanzia watu watano mpaka 30. Lakini pia waweze kuonyesha kwamba wanataka kufanya nini na mpaka sasa hivi wameweza kufanya nini. Nilichowapenda hawa Tabata Welfare
ni kitu ambacho kimenifurahisha. Wao waliweza kukaa kutoka kwenye kikundi kidogo cha vijana wachache, vijana 20 kwenye grupu ya WhatsApp, mpaka sasa hivi wamefika 100. Wanataka kutoka pale kwenye grupu ya WhatsApp ili watengeneze sasa chama ambacho ni cha kusaidiana wao kama wao, lakini pia na familia zao ambazo tayari zimeshakuwa, wengine wameshaoa, wengine wameolewa, kwa hiyo wameshakuwa wana familia sasa. Ingawaje kuna wengine bado, kwa maana hiyo ndio vikundi ambavyo tunahitaji, ndio vijana ambao tunahitaji, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo tukitegemea kwamba vijana wametoka tu, amekwenda amekaa kijiweni sehemu fulani, anakunywa tu pombe labda sehemu nyingine, hana kazi yoyote, hana kitu chochote kwenye, hana mission wala vision kwenye kichwa chake, kidogo inakuwa inatuletea tabu. Lakini niseme tu kwamba nimewapenda sana Tabata Welfare Association, ambayo wao hawajakuja tu kwamba Liwiti kama Liwiti, no, wako niseme ni jimbo zima la Segerea, na ndio maana wao wamezungumzia kama Tabata kwa ukubwa wake, na Tabata kwa sababu ofisi yao iko Tabata Liwiti, lakini wamechukua jimbo zima, na kama walivyosema wao wenyewe kwamba hawataki kutoka kwenye mtaa tu, wanataka waende kata, waende wilaya, wafike mpaka, yani wawe na kitu kikubwa sana ambacho na wenyewe warudishe, wafanye return kwa vijana wenzao, warudishe kitu ambacho kutoka kwao, yani wao wawe ni role model kwa vijana wenzao, kwa maana ya kwamba walitoka kule chini, sasa na wenyewe wanawanyanyua vijana kuwa kama wao. Okay, asante sana. Umesema wewe jina lako unaitwa nani? Naitwa Arafal Hadi Mchana. Okay, asante sana. Huyo ni mwenyekiti wa mtaa wa Liwiti ambaye amekuja pia hapa katika kikao cha Tabata Welfare kwa support vijana wake wa mtaa huu. Ni vema